Baada ya kupanda miti, mheshimiwa naibu wa rais ataenda pale kufungua jengo hili. Nimeshangaa na wengine wanajiita wa Kristo, ati wanasema usijenge kanisa, usitoe pesa kwa misikiti ama madarasa. Sasa kama wewe utaki hiyo, basi wewe uko katika ile kikundi ya shetani, sababu tuko na Mwenyezi Mungu ambaye atuambia tujenge nyumba yake, kama ni madarasa, kama ni misikiti, kama ni kanisa kwa wenzetu wa Kristo. Yeye huyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ukisema umepingana na hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, basi wewe ujitangaze hadharani, usipitie ati hii pesa imetoka wapi. Wewe useme mimi naamini uganga na shetani, kwa vile shetani hana kanisa, hana madarasa na hana misikiti, na sisi tunatoa pesa zetu kwa sababu hii dunia sisi hatukai mpaka mwisho. Sisi tuna dunia nyingine na lazima tuwe na investment huko. Kwa vile wewe ni shetani na unaamini uganga, wewe unajua utaenda kwa motoni, so usitubebe sisi. Sisi hatutaki kuenda kwa moto siku ya jahanaba. Sisi tuko imara, tuko ndani ya Jubilee, na wale ambao wanataka kuenda waende, lakini sisi tuko ndani kabisa, sababu Jubilee ndio imetuleta hapa ikatupatia mamlaka. Sasa nani amesema Jubilee ni mbaya? Yule anaona ni mbaya aende, lakini sisi tuko hapo imara, tuko ndani yake kabisa. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka kukuambia Deputy President,
Sisi hatukuchagui kwa sababu ya jina yako ama kwa sababu ingine. Tunakuchagua kwa sababu ni wewe unakuwa na sisi wakati tunakuhitaji. Na haya mambo tunasikia huko Nairobi, mpaka tuione hapa mashinani hatutaongea mambo yake. Sisi tunaongea juu ya yule atakayekuwa na sisi mashinani kama leo. Na handshake ya kweli ni handshake ya kushika watu wa dini, maulama kama leo, handshake ya walimu sako kama ya juzi, handshake ya kina mama ile ya kina, handshake ile tunajua muhimu ni handshake ya wananchi, ambaye ndio itainua wananchi ili wananchi naye wakuinue. Ama namna gani? Kwa hivyo hiyo tu. Kwa hivyo tu hiyo ndio nimekuja kusema, na sisi tuko na nyinyi na rafiki yangu Muhammad tuko naye kabisa, na tunafanya kazi pamoja, na mara yote mtakaponialika tutakuwa hapa tusaidiane kwa mambo ya maendeleo. Asante na Mungu wa. Sisi tunaamini na tutaendelea kukaa ndani ya Jubilee. Mwenye yako na ndoto hati tunaweza kutoka Jubilee alale aote tena. Because we're in Jubilee to stay, and we're in Jubilee because we believed in the ideology and the agenda that you sold to us from 2013 to today. Ideology ya kuunganisha wa Kenya wa kona zote pamoja. Ideology ya kuleta maendeleo kona zote za Kenya mpaka hapa Wajia. Na ndio mheshimiwa naibu wa rais, ukitembea uje hapa Wajia, wewe hukuji kufanya mikutano ya siasa, ya kupiga porojo, ya kuongea mati mambo ya watu wengine. Wale wakiamka asubuhi wanaamka Ruto. Wakikunywa chai Ruto. Wakikosa chakula ya lunch Ruto. Wakilala usiku Ruto. Bibi akikataa mambo mengine Ruto. Lakini wewe mheshimiwa naibu wa rais, ukitembea Wajia kama sio madrasa ama msikiti unasaidia kujenga, unazindua miradi ya maendeleo kama hii ya stima ya Wajia, watu ya Wajia wapate stima, watoto wa Wajia wasome ili wakue ni watu kama Wakenya wengine. And we want to assure you excellency, we will continue to work with you within Jubilee to realize the dreams and the vision you and President Uhuru Kenyatta have for this country. Wale ambao wakija hapa ni mkutano ya matusi na hawajali mambo yenu, mjue hapa mko na kiongozi ambaye ni mfugaji kama nyinyi, anaitwa William Samoei Arap Ruto. Na kama mnataka kuona ile vision ya Jubilee ikiendelea beyond 2022 kwenda to 2032 hata to 2042, wakati tokoa na rais ambaye ni Msomali ama wa jamii ingine yoyote, hiyo itafanyika ndani ya Jubilee. Therefore I want to urge you my brothers and sisters to come ndani ya Jubilee, because Jubilee guarantees every Kenyan from any corner of this country that you have an equal opportunity to become a leader in this country, bila kuangalia wewe ni wa jamii gani, bila kuangalia wewe ni wa dini gani, bila kuangalia wewe umezaliwa familia gani, bila kuangalia kama baba yako ni tajiri, kama yako na tumbo kubwa kama ya huyo mwingine, ama baba yako ni maskini kama mababa zetu. Sisi ndio unasikia mheshimiwa naibu wa rais, tuliambiwa na atuli ati sisi wa kikundi wa shenzi, lakini hakuna jamii ya watu wa shenzi, mtu ndio wa mshenzi. Kwa hivyo atuli akiona mshenzi asiseme kuna jamii fulani ambao ni wa shenzi. Sisi wa kikundi sio wa shenzi, na hatuwezi kuwa wa shenzi sababu tumekataa kusikiza yale yeye anataka. Anataka tubadili katiba, tutengeneze vyeo ya watu marafiki zake kadhaa. Na sisi tunasema tunataka tubadilishe katiba ili marginalized communities kama hao wa Northeastern na Wajia wapate maendeleo ya stima, ya shule kama Kenya ile ingine. Lakini yeye hataki hayo. Anataka tutengeneze katiba ya kutengenezea wazee fulani viti. Na sasa nasikia hata ameanza kuingiza jina la Uhuru Kenyatta hapo, kusema ati Uhuru Kenyatta bado ni mchanga. Ako na shida na miaka ya Uhuru Kenyatta.
nimesikia juzi Uhuru Park ako na shida na Duale, alafu anasema Duale akifanya hivi anasaidiwa na mtoto mdogo anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka hapo Kikuyu. Sasa nikauliza huyu mzee na miaka yangu ako na shida gani na kila mtu na miaka yake? Sisi kama ni watoto wadogo, sisi ni watoto wadogo ambao tumekomaa. Najua wakati wa siasa ikifika, sisi tutakuja hapa na tutakuja tuwaombe kura, sio kuuliza kwa lazima kama wale wanatuambia lazima wapewe kwa lazima, sababu wao ndio kusema na wao ndio wenye Kenya. Kenya ni yetu sisi wote, na hakuna mtu wa kwa hii Kenya kwa kuomba ruhusa ya mtu ama ya binadamu. Tuko hii Kenya kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Asanteni na Mungu awabariki. Kuna wale wanakukashifu ati kwa sababu wewe unajenga msikiti, unajenga kanisa, unajenga wamama, unajenga wa vijana. Your Excellency, wale wanakukashifu, wao pesa zao wanatumia kwa starehe. Na mimi nataka kushukuru wale wameleta social media, kwa sababu juzi ule mzee wetu baba tumeona akiwa ana dance na wasichana kidogo kidogo, na pale pombe na kila kitu imejaa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti yako na wale. Waendelea vile huko na wao waendelea. Kuna wale viongozi baadhi yetu wameshuhudia huyu mzee ambaye amevaa nyororo ya mbwa akitukana awepo majority leader, ambaye siku nenda siku rudi anajenga msikiti, anajenga madarasa, ati Duale anafuta bangi. Mimi nataka niambie wale walikuwa na yeye wakimpigia makofi kwamba kama wewe ni mama, wewe sasa ufai kuwa mkiongozi tena, wewe ni flower girl. Na mnajua ni nani alikuwa huko siku hiyo na yeye. Kama wewe ni mwanaume, basi wewe ni busy body. Wewe ufai kuitwa kiongozi. Lakini atoli sisi hatushindani na wewe. Umesema mambo ya referendum. Ukasema hiyo referendum wale wamekutuma uambie ya kwamba mumetutenga na sisi tuko tayari kuwatenga. Mulisema Mombasa Joe wako, mulisema Western Mudavadi yako, mukasema Eastern Kalonzo wako. Lakini hatujasikia mukitaja North Eastern Province. Hiyo message imetufikia, mukijipanga na sisi tumejipanga. Sisi wanasiasa huwa tunachukua ahadi nyingi, lakini ni sharti kama binadamu na kwa wakati huu kama serikali ya Jubilee, ni lazima tutimize ile ahadi tumechukua kutoka kwa umati ya Wajia. Tunajua nani mzuri kwetu na tunajua nani sio mzuri kwetu. Kwa hivyo Wajia, sahadi anga wangenega, sisi tuko kwa Jubilee, tutaendelea kuwa kwa Jubilee. Nakaribisha mheshimiwa Golosh pia akuje kwetu, akone sisi hapa. Anaitwa Young Kid of the Block ya Jubilee. Karibu na tunasema asante. Thank you, Your Excellency, for the remarkable job you have done in Northeastern Province. Your Excellency, we, the leaders of Northern Kenya, we are behind you, and we know in 2022 you will be our president, inshallah. Wacha watu waongee, wacha watu waseme kenye wanataka, lakini sisi tunakuambia tuko nyuma yako. Sisi ni foot soldiers yako. We will defend you. Wewe endelea na kazi mzuri ambayo unaendelea. Thank you, Your Excellency. Wacha nikwambie atuoli. Wewe kama mtu ni mlefi, wewe ndio mlefi. Wewe ndio unakunya pombe. Wewe ndio unafuta bangi. Wewe ndio unafuta shisha. Si mheshimiwa wetu Duale. Mimi nakwambia you are not of the same league with Duale. Sisi ndio tunaongea, si mheshimiwa Duale ataongea. Ninamwambia watch out. Thank you very much. Juzi May Day tulikuwa na rally kule Jamhuri Park. Ilikuwa something very surprising. It's very surprising. Labor union, so-called labor union leaders, when they come to a rally like that one, instead of talking for the workers, they are talking about politics. In fact,
he turned the whole rally into national rally. Shame, shame. We can't accept that. Your Excellency, wewe endelee na kazi hii kumuomba rais yetu Uhuru mkono, tuendelee na agenda ya Jubilee ili wakati tufike 2021 tujue kwamba we will tell Kenya what we have done for this country. Alitaki ile posa ngine. Jubilee ni party yetu, tulijenga pamoja. We will be in that party. Those who want to leave can leave, but we will not leave that party. Your Excellency, karibu, tuko na wewe, wakati tuko na wewe usiku na mchana. You are our friend, and be assured that we will not take the nonsense of people who are confused, whose agenda only for this country is to stop Ruto from ascending to presidency. Shame on them. Asante sana. Tuko pamoja na wewe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tulipiga hiyo kura ikiwa suit 6 piece. Na mpaka sasa hatujapata ushawishi yoyote ambayo inasema hiyo 6 piece is no longer 6 piece. So our assumption is that the 6 piece is still intact. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rais wa nchi mpaka 22 pamoja na wewe. Baada ya hiyo, sisi tutaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Wakenya wengine, tukuunge mkono uwe rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Haya maneno yote yalitamkwa na rais. Kwa hivyo hatutakuwa tumedanganya Wakenya, hatutakuwa tumedanganya Mungu. Kwa hivyo hii mambo kidogo kidogo ni ya uganga. We know the president means well for this country. We love him and we urge you to remain intact mpaka wakati wa mwisho, wakati tunaenda kura nyingine, kwa sababu vile unasaidia watu ya wafugaji, watu ya dini, madarasa, vile unasaidia wakati yoyote bila kuchelewa, tunashukuru wewe na tuko nyuma yako 2022. Na hakuna maneno hapo, na vile Mheshimiwa alisema mbele yangu, Mungu ndiye anakuona kazi iko sawa sawa. One thing that I want us to promise you that we will stand with you. You will be with us the way you stood with us, and we'll stand with you. Thank you so much. Sisi watu wa Jubilee, we will continue to be people of Jubilee without any fear or favor for anyone else, or about anyone else for that matter. And therefore, what we are going to do, what I really want us to do, is to understand that we remain in Jubilee, we build Jubilee, and we will continue to be members of Jubilee, and we will ensure that that is not anything to look right and left. We will continue to build this party until 2022 and make sure that our deputy president becomes the president of this country. We want to say pongezi kwa Rais Kenyatta for working very hard for this country, for the 2 times he's worked for this country, under the leadership that he has bestowed through Jubilee. It is strong as what we call the big tree that used to be called sometimes back. Mukumo tree that cannot be cut by a supply. And therefore, as Jubilee is a Mukumo tree, Mtukufu Rais Kenyatta remains to be the forefront for the presence of Jubilee until 2022. Makamu Rais Ruto will take over and make sure that Jubilee remains as strong as it has ever been. So asanteni sana, nataka watu wasikie hiyo kwa makini na wachukue kukaa naye nyumbani mpaka 2022. We are going to come back inshallah. Asa mimi nataka kuuliza wa Kenya, kama mtu alianza siasa akiwa mdogo, kwani hawezi jifanyia pesa? Nani alisema yeye si mwanaume hawezi jitengenezea pesa? Watu wanauliza ametoa wapi pesa? Kwani yeye alikuwa na lala? Yeye ni mwanaume, ako na haki ya kujitengenezea mali, ako na haki ya kusimama kwa presidency ya Kenya hii. Nani alisema hapana? Majority leader ni kijana yetu, ni Msomali,
yeye ana haki kutoka Mandera mpaka Garissa. Kuna wengine hapa sijui hawa ni nani, wanapiga piga mdomo huko kwa parliament, wanapiga mguu. They are useless, they are nothing. Sasa mimi nataka kueleza hawa Duale ana wenzake, ana watu yake, ana wanawake wanakuja kusupport yeye. Wale wanarandaranda huko Mombasa na wapi na wapi, wakome, wakome. 2017, wawachane na workshop, wawachane na mambo ya seminar, wawachane na mambo ya retreat, wapange manifesto ya maendeleo. Wakazubaa, wakakutana na Chemtemakuni. Mimi nataka niwasaidie tena, kwa sababu ninaona wanapotea njia. Kama wanataka mashindano 2022, hawa watu, mimi nataka niwaeleze, Ruto si muradi, sio manifesto, sio program ya maendeleo, ni jina ya mtu. Sasa kama nyinyi mnataka mambo 2022 na mnataka mpate nafasi ya kuzungumza na Wakenya, Wakenya kuna upungufu mkubwa ya wajinga. Wewe ukimwambia Wakenya ati Ruto ni mradi, wanajua wewe ni tapeli, wewe ni mkora na wewe ni mjinga. Mimi nataka niwasaidie hawa wangwana, wawachane na Ruto, waende watafute mpango na sera na program ya kuuzia Wakenya, ndio Wakenya wawasikize na watusikize sisi Jubilee wakati tunasema mambo ya barabara na stima na maji na TTI na watoto kusoma. Watafute mpango na watafute sera wauzie wananchi. Wakiendelea na hii ya Ruto, ile iliwapata 2017 itakuwa mara mbili. Sisi tunaelewana ama mnasemaje, watu wajia? Kuna watu wajinga wajia hii? Nyinyi mnataka story ya mtu ama mnataka barabara na maji na stima? Si mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo ama mnataka kupigisha story? Fanya, kwa sababu mambo ya kanisa, msikiti, madrasa ni kwa hiari ya mtu. Hakuna mtu analazimishwa kwenda kanisani, hakuna mtu analazimishwa kwenda kwa msikiti. Sasa wale wanasumbuana na sisi, mbona tunaenda kanisa, mbona tunaenda madrasa, mbona tunaenda kufanya mchango wa msikiti, sijui kazi yetu inawahusu kwa njia gani. Hatujawaambia wakuje tusaidie, hatujawaambia twendeni pamoja, hatujawalazimisha kufanya chochote. Sasa shida yao ni nini? Wawachane na sisi, waendelee na yao. Sijui kama tunaelewana. Na kama wakiendelea kupingana na sisi, mimi nataka niwatahadharishe, kwa sababu kama wataendelea kutukana mashehe na wahubiri na mabisho na kuhujumu madrasa na kuhujumu kanisa na kuhujumu msikiti, watakutana na hasira ya Mungu. These people, and I am giving them free advice again, wakijipanga namna hiyo, wajipange wakijua nini inawangojea. Hakuna mtu ambaye amewaambia ya kwamba waingilie hii maneno. Wajipange na mambo yao. Kama wanaamini uchawi na wanaamini uganga, sisi hatujalalamika. Shida yao ni nini? Si waendelee na kuamini hiyo maneno. Hii yetu tunalete mchana kwa msikiti na kwa madrasa, yao wanapeleka usiku kwa waganga na wachawi, na sisi hatutalamiki. Sasa wanalalamikia yetu kwa sababu gani? Tuendelee na yao, tuendelee na yetu.